Naulizia serikali yenyewe to move very fast to implement the designs which have been done by the engineers. Na hata hiyo ya salama, hiyo njia ni turn off ya Q salama. Q Gamba, there's a junction there. Yenye roli likuja tu kienyeji, ikaumiza watu wengi sana. Kwa hivyo nimechukua hiyo nafasi, serikali iangalie, mimi nikiwemo, so that they can implement the designs which were done by the engineers. Ikiwekwa dual, unaona vile kama kutoka the river kuenda Nairobi, accidents ziko chini kabisa. Watu wanaenda haraka, kwa hivyo hapo tukiweka hiyo dual, access zitaenda chini kabisa. Tutakuwa na hata transport easy, time taken, tunafika haraka, hakuna traffic jam, na tutaweza kuwa na transport mzuri, hata biashara itaendelea vizuri sana.